girlfriend, they raped the story. Story. Jeff. Jeff's dad. Kimbo. Yeah. Hapa Kimbo, hapa nani, hapa, hapa Vicar Road. Yeah. Uh-huh. Mm-hmm. Na DJ Faxu namjua? Namjua. Mshai meet na ye? Tushai meet na ye once. Mm-hmm. DJ Fakiwa na occasion ya kufungua yoduka ya Rwesambu. Mm-hmm. DJ Faxu alikuwa invited. Mm-hmm. Hata tuku meet ile in person, alikuwa two part of the event. Mm-hmm. Yeah. Na hii story kuliandaje wa venye unavyojua kuhusu msikijana? Venye kulienda hii siku, nilipigua simu nikiwa job na msichana anaitwa Mutanu. Akanipigia simu kuniuliza kama Jeff alikuja asubuhi kwa nyumba. Nikamwambia wewe ndo unafaa uniambie kwenye Jeff hapo juu mimi ndo nilikuwa naye jana usiku. Mimi nikitoka kwa nyumba nikienda kazi, Jeff hakuwa amekuja. Akaniambia oh ni sawa labda ako tu kuresambu kama beshti. Nikamwambia ni sawa lakini simu yake imekuwa off. Mimi nikaassume labda simu yake ilisha moto juu maybe ni type C labda alikosa charger. So after nimekaa kidogo nikampigia simu tena nikamuuliza mmepata Jeff? Akaniambia bado. Nikasema acha nipigie brother yake nimwambie aende amwangalie home. Ndio nikapigia brother ya Jeff nikamwambia aende amwangalie home. Venye alifika home akaniambia wamemkosa lakini wameenda kumwangalia kwa the nearest police station maybe anaweza kuwa labda alishikwa tu juu sikuizi maboy waushikwa tu hivyo. So vile walienda police station kumwangalia wakapata hayupo. So mimi hiyo time venye niliambiwa hivyo kitu saa 9 mchana nikaomba ruhusa kwa job nikaenda home. Sasa kwenda home kwa mimi na brother yake sasa ndo tukaanza kusema Jeff is missing sasa tumemtafuta na tumuone. Yeah. Mhm. Sasa ukaja ukapataje story? Msichana nikampigia simu tena. Nikamwambia umejua kwenye Jeff hapo akaniambia hapana. Hata nimepigia DJ Fat so simu ameniambia ameenda polisi kuripoti Jeff is missing. Nikamwambia oh ni sawa. Akaniambia anza kupigia in kitu like 20 minutes DJ Fat so amesema atakuja kwa duka yangu kuniambia hiyo story ya Jeff vile kumeenda. After saa DJ Fat so ameenda to report Jeff is missing. After kitu kama every 15 minutes ama 10 minutes nilikuwa nakaa nikimpigia simu. Namwambia umeenda aje? Akaniambia DJ Fat so hajanipigia simu bado lakini amesema anakuja kwa duka yangu. Akitoka police station nikamwambia wewe akikuja kwa duka uniambie. Akakaa ikafika kitu usiku hapo masaa ya jioni. Nikaona style it's too much. So Jeff anakuanga na Google account ya Jeff kwa simu yangu. So niko na all the contacts wenye Jeff anakuanga nao. So nika search DJ Fat so nikampigia simu. Nikamwambia Jeff is missing na mlikuwa na yeye. Akaniambia niko police station nitakupigia legal niongelesha road. Kuniambia niko police station nitakupigia. Sasa nani alikwambia hivyo? DJ Fatso. Wewe ulipigia DJ Fatso? Yeah. Ukampigia simu? Yeah, nikampigia. Ukapigia DJ Fatso simu? Yeah. Akakujibu root? Yeah, aliniambia niko police station, nitakupigia simu ama wewe ngoja polisi watakupigia. So mimi nikakata simu from then hakuwahi nipigia na hakuwahi adini text. Yeah. Hao kupigia kutoka siku hiyo ulipompigia mpaka saa hii? Aja kutext mpaka saa hii? Mhm. Alipigia simu tena. Akaniambia DJ Fatsoti alimpigia simu asubuhi kumuuliza ama ni ukweli Samido ni anko ya Jeff. Mtana akaniambia aliambia uo Fatsoti ni ukweli Samido ni anko ya Jeff. Akaniambia ati DJ Fatsoti alimwambia alitoka kwa nyumba 7 akaacha Jeff akiwa amelala. Akaenda studio. Mm-hmm. Akirudi kitu saa 5 ndo akapata Jeff hayupo. Akaniambia wewe fanya aje acha ni akina DJ Fatso anaangalia story za CCTV ameniambia vile kutaenda. Akaniambia ati CCTV imesema Jeff ati alivaa slippers akaacha viatu akaenda. Kaka kidogo tena akaniambia Jeff ati aliacha jacket na viatu akaenda. Nikamwambia that's not Jeff. Aizi acha kiatu na eche sweta atoke tu aende na akose kunipigia simu. Akaniambia labda alienda kwa marafiki zake ama akaenda tu akazima. Nikamwambia hizi kuwa tu alitoka tu alizama kwani alikuwa mlevi hadi asubuhi. Akaniambia ati hiyo building ni zile building zenye uwezi toka na fingerprint na uwezi toka na maybe connection ya mse mwenye anaishi huko ndani. Uwezi toka tu hivyo. Labda Jeff ameenda kuzimia rooftop. Hivyo ndivyo aliniambia. Nikamuza Jeff anaenda je kuzimia rooftop kwani alikuwa tu mlevi aende tu azime hivyo. Akaniambia hapana labda ako tu kwa mabeshte resambu labda sijui. Nikamuza na mbona simu yake iko off. Akaniambia mimi sijui. Hivyo ndo aliniambia.
Sasa nani alikuwa anakuambia hivyo? Mtani huyo msichana mwenye kwa hiyo video. Huyo msichana kwa hiyo video ya hiyo video yenye Jeff alichukua akiwa kwa hiyo nyumba. Mhm. Na kutoka alitokaje na akafika alitokaje kwa nyumba alitokaje kwako ndio aende huko. Ndio Jeff aende wapi? Ndio aende kwa kutana na DJ Faxo. Mimi si niliamka kawaida nikienda job. Mm-hmm. So mimi kumpigia simu ndio sasa njoo nimezoea kupigia Jeff simu nikitokea job ndo alikuja kwa stage. Mm. Nikampigia kitu 6 kumwambia ndo natoka job. Akaniambia hata siko home niko Kiambu Road tuko na kina DJ Faxo. Nikamwambia tunaenda akaniambia tunaenda kushapa ile bizi yenye nilikuwa nimekuambia nikamwambia oh ni sawa acha basi mimi niende home utakuja. So kutoka hapo sasa tulikuwa tunaongea naye after every 20 minutes tunaongea naye ananiambia ah sasa hata tuko kwa gari tuko mimi tuko Mush na DJ Faxo tumeenda hivi tuko Quiver hivi so akiwa Quiver akaniambia DJ Faxo ndo anatubaia nini so akienda Lu ndo akanipigia simu akienda kwa Cho akaniambia DJ Faxo ametubaia mzinga ya Hennessy. Kwa hivyo DJ aliwanunulia pombe. DJ Faxo aliwabaia mzinga ya Hennessy. Kwa hivyo akienda kwa nyumba walikuwa refi. Walikuwa walevi. Mhm. Mm. Kwa hivyo hata marehemu alikufa akiwa mlevi. Akwa mlevi ile amlevi aliniambia tu alikuwa tipsy. Mhm. Mm. Okay. Na sasa shika tu hapo hivyo. Ndio watu sasa wajue ni story gani tunaendelea na. Unawezaje abia wa Kenya kuhusu story venye pale imekufikisha? Unaona kama alikuwa anataka kufanya suicide vizuri ya kujiua hata angejirusha kwa dirisha angeenda rooftop. Angeenda tu rooftop ajirushie hapo. Kama ilikuwa ni suicide. Na angeenda kama ni suicide hata angefanya angekuwa ashafanya kitambo sana. Na alikuwa very happy hiyo siku akienda hiyo siku. Jo hata hiyo siku alimtumia voice note akaniambia babe nime DJ Faxo amenipigia simu ameniambia tuende aki uniombe nipate do nikubaye gift ya Valentine gift number 2. Hivyo ndio aliniambia. Na hiyo voice note bado niko nayo. Voice yake alikutumia mwisho. Na mara mwisho mliongea naye saa ngapi? Alinitumia video 346. Kunionyesha kwenye wako na kina DJ Faxo. Za usiku? Haya, alafu ndo wakanipigia simu, wakaniambia. Rado tumefika kwa kina DJ Faxo. Sasa ndo wakanitumia video kuniambia wamefika home kwa kina DJ Faxo. So, the last time tuliongea na ilikuwa for something. Ndo sasa nikapiga simu yake asubuhi nikienda job to 6. Nikapata iko off. Na Jeff alikuwa kenda kwa DJ Faxo ama ilikuwa the first day? Walikuwa tu wanaongeanga na simu. Hadi alikuwa amenitumia screenshots vile walikuwa wanaongea na DJ Faxo akimita job. Mhm. Niko na hizo screenshots size. Mhm. Hapo anaendanga kwake. Walikuwa tu wanaongea via simu. Kwa hivyo hii ilikuwa the first day. Hii siku Jeff alienda kwa DJ Faxo ilikuwa the first day. Kwenda kwa nyumba yake. Kwa nyumba yake. Mm. Kwa hivyo hajawahi enda kwa nyumba tena. Hiyo ndio ilikuwa the first day. Mm. Kwenda huko. Na ni kweli kuna kazi alikuwa anaitiwa ama kuna biashara walikuwa wakifanya na DJ Faxo? Hakuna biashara alikuwa anafanya na yeye. Mm-hmm. Lakini DJ Faxo alimwambia like alimwambia atampatia job. Kuna job kuna deal fulani wanataka wachape na yeye. Mhm. Mm, hiyo ya ku design maduka. Ya ku design maduka. Mm-hmm. DJ Faxo ako na maduka? Mimi sijui kama ako na maduka. Mm-hmm. Juu DJ Faxo vile alikujanga hiyo opening ya nini? Hiyo opening ya Jeff Benya li design duka yake. Alikuja hiyo opening so sasa kuna duka imedesigniwa fiti kila kitu iko smart so I guess ndo alikuwa anamuitia job waende wa design maduka. Mhm. Mm. Alikuwa amesema anaenda kumdesignia ofisi yake. Mhm. Eh. Alikuwa amesema anaenda kumdesignia na DJ Faxo ashai kutembea kwa nyumba yenu? Hajawahi. Ajui hata kwenye unakaa? Mhm. Na wewe ushai meet na yeye ama mkaenda kwa club mkakutana naye? Hiyo tu mara moja yenye alikuwa amekuja hiyo opening ya Jeff. Na Jeff huwa anaenda mugithi yake? Hapana. Kwa hivyo waona uhusiano sana. Mm. Na wewe kwa mwanzo wako unafikiria nini kiliendelea? Mimi nafikiria. Ndio unaona kwa mtandao venye watu wana comment. Mm. Kuna watu wanaongea hivi, kuna watu wanaongea hivi. Kuna vitu zingine zinatajwa. Zingine tazikuzitaja mbele wazazi ni ngumu. Na wewe kulingana venye unavyojua.